Mambo? Safi, za kwako? Safi, salama. Salama. Sasa dada bwana, mimi nikuombe samani. Jambo la kwanza ni nimezunguka duniani kote, kwanza sijaona mwanamke kama wewe. Maneno yako yananifurahisha. Unachekesha sana. Na labda nisiongee mambo mengi, kwamba unajua Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanaume, akaona mwanaume kuwa peke yake duniani atofurahia maisha. Ndio maana akamleta mwanamke. Kwa mimi naomba mimi niwe Adam, wewe Hawa. Hapa ndo nyumbani? Hapa ndo nyumbani na hapa ndo kwa wazazi wangu, kwa jisikie uko huru kabisa. Basi mimi naomba kitu kimoja, labda tutoke kidogo tukaongee. Hapana kaka, itakuwa ni ngumu. Na hata hivyo umenikuta tu nimekaa hapa bahati mbaya. Yaani sitokagi nje yani. Kwa yaani kutoka mimi ni vigumu sana. Kwa maana wewe upo kama utumbo, muda wote uko ndani. Yeah, of course ni kweli unachokiongea. Si labda natoka na bro, lakini yeye akiwa na drive mimi natembea tukiwa ndani ya gari coast ndio. Wow. Basi sawa, nisaidie namba yako ili tuwasiliane siku tutoke. Oh, okay. Basi nipe ya kwako. Basi utani approach. Basi sawa. Nimeng'oa kishua. Kwani nyie wanawake mkisemaga ukweli kuna ubaya gani eh? Kwani ukisema unakaa kwa tumbo au unakaa mwananyamala au unakaa tandika au unakaa manzesi au unakaa buguruni kuna ubaya gani? Mpaka mtu namwigizia nakaa Sinza, si unakaa Mikocheni, mimi mtoto ageni, mtoto ageti na wazi taabu hapa. Unaza taabu waziwazi. Ndio ushuani gani wewe? Bora ingekuwa nyimbo ya kizungu ningesema kweli wewe ni mzungu kule ushuani. Kweli nimeamini samaki anapokula chambo mwisho wa siku analiwa yeye. Umshanikosa tayari. Endelea na mapunje ende pundende.